kinachoakisi kujikabidhi, kinachotafuta msaada na huruma ya Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kwenda kuomba baraka. Lakini anayeomba baraka itambulike kwamba asiwe na mategemeo ambayo yanakinzana na msimamo na mafundisho ya msingi ya kanisa. Fundisho lililotolewa kwa sehemu kubwa halina matatizo. Nadhani changamoto ipo katika wakati lilipotolewa na mazingira ambayo yanatawala sasa hizi. Kwa kifupi kabisa, fundisho linasema kwamba yeyote anaweza na anastahili kuomba baraka na asinyimwe baraka. Lakini anayeomba baraka atambue kwamba asiwe na mategemeo ambayo ni kinyume cha matarajio ya msingi. Kwa mfano, hakuna baraka ambayo itatengua mafundisho ya msingi kuhusu ndoa. Ndoa ya Wakatoliki ni muunganiko kati ya mume na mke. Ndoa inawezekana tu katika vigezo hizo. Na muunganiko huo ufanyike kwa nia zilizo sahihi. Ndoa inalenga kushirikiana na Mungu katika kazi ya uumbaji. Kwa hiyo watu wakitaka kufunga ndoa ambayo tangu mwanzo wana ondoa uwezekano wa kuzaa watoto, hiyo ndoa ina mgogoro. Wakienda watu wawili ambao ni mwanamme na mwanamme au mwanamke na mwanamke wanaoomba wabarikiwe wafunge ndoa, hilo haliwezekani na halikubaliki katika kanisa Katoliki. Kwa bahati mbaya, mazingira ambapo mafundisho ya Baba Mtakatifu yametolewa kuhusu hiyo baraka yametekwa na watu kwenye jamii na kwenye mitandao ambao hawalitaki mema kanisa Katoliki. Kwa hiyo utakuta kwamba wako ambao wanasema sasa Baba Mtakatifu ameruhusu baraka ya ndoa za ushoga. Kimsingi, akija mtu kwangu kwa mfano akisema naomba baraka, sifahamu kama ni shoga au sio shoga, mimi nitambariki. Lakini endapo wanakuja watu wawili wananiambia sisi ni mashoga tunaomba utubariki, nitawauliza, je, niwabariki katika lipi? Niwabariki katika lipi? Na nitashindwa kuwabariki katika ushoga wao. Nitawashauri, nitawaelekeza kutafuta namna ya kukabili changamoto yao. Lakini mimi kama mimi sitaweza kuwabariki katika misimamo na mielekeo ya kishoga. Ningeomba watu wawe watulivu. Wafuatilie kwa makini kilichotolewa na wabaki bado kwenye uelewa na msingi wa mafundisho sahihi ya kanisa Katoliki. Wasipanik hata kidogo. Asante.